Karibuni sana wageni wangu. Jina naitwa Bashir Saidi. Tua guide. Yaona madhara labda msitu hauna madhara yoyote. Hauna wanyama wakali. Hamna wanyama wakali. Tulia wanyama maajabu hivi labda. Hauna, hauna. Wewe ni wasiwasi kabisa. Umefanya kazi miaka mingapi hapa? Mimi nimefanya miaka kama mwaka mmoja tu. Sawa. Sisi ni watalii kutoka Norway, wengine kutoka England. Jisikia huko nyumbani. Uliza swali lolote okay? Tunaweza kuingia yani popote unaweza kuingia huku kaangalia siku nzuri sana. Kwa kisayansi ama ni common name? Muda wake labda ni jamani, naposikia lakini ndio kitu cha dawa. Yaani la dawa. Eh? Wenda. Jamani, mjaona kitu jamani? Hebu ngoja kwanza jamani. Jamani, acheni usiri asi kweli jamani. Hamna kitu. Kwenye usiri wangu usiri na wasiwasi. Mbona nini kwani? Kitu cha ajabu, kitu cha ajabu. Wapi cha ajabu? Usiwe na nini, usiwe na uoga. Niambie hivi, mimi na uhakika ni ngoja kitu cha ajabu. Tuko na tua gai. Jamani, nyinyi mtakufa kwenye msikiti. Ngoja kwanza. Mimi sina amani kabisa. Mimi sina amani. Kweli na amani. Kule mwanzo kule niambia. Kisha kama kuna hamna. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Unasema kabisa hamna maji. Kulia kama kuni, madawa, mingine. Na huku kuna duku wanafugwa huku. Umekwisha.
Maisha. Muislamu ndio hapa inatakiwa kila mtu kwa dini yake kwa imani yake. Who shall know? Who shall know? What did I tell you?